Tunakukaribisha katika Uhakika Media na leo bwana, tuko katika studio, tumejaa kabisa, tuko tayari kudadavua mada zinazohusiana na habari ya Single Diaries. Naam, kipindi hiki kinakupatia fursa wewe ambaye ni single, lakini hata ambaye hauko single lakini unataka kujifunza kupitia ili kundi la watu ambao kimsingi tunawaona wanaongezeka, wanakuwa wengi sana, na tukaamua tuje na kipindi kabisa ambacho kitazungumzia mambo yao na kuyadadavua kwa upana kabisa. Mimi naitwa Faustina Josephat ambaye itakuwa na mimi kama host wa kipindi hiki, lakini ninaye single senior, is it? Yeah, single. Tunaye single senior hapa, atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani, lakini asante sana. Mimi ni single senior. Sasa sijajua single senior maana yake nini? Single senior hiyo ni wale watu ambao wamepita kidogo kwenye level ya kuwa masingo. Sasa mimi sijapita. Wewe bado? Bado. Okay, karibu sana. Unaitwa nani? Kwa majina naitwa Isaac. Na nashukuru sana kwa mwaliko wako. Safi. Asante sana. Isaac, tunakukaribisha sana katika Uhakika Media. Nikukumbusha tu kwamba utasubscribe hapo kwenye YouTube channel yetu ili uweze kupata vipindi vizuri zaidi, lakini pia usisahau kucomment kama utaona kuna kitu ambacho tumezungumza kikagugusa sana kama single, lakini kama mtu tu wa kawaida. Na usisahau kulike na kushare ili watu wengine wote wapate kupata kipindi kizuri kabisa kinachoitwa kwa jina la Single Diaries. Leo bwana, nilikuwa nimekutana na story fulani. Of course nikasema hii story lazima nialike mtu ambaye anaweza kuidadavua vizuri, tukaipika ikapikika na tukaileta watu wakaitafuna, wakaona jinsi ambavyo inaweza kuwaletea manufaa fulani. Story hii inahusiana na kijana mmoja ambaye yeye sio alionipa story. Alionipa story sasa ni mdada. Huyu kijana alimchumbia udada takriban miaka 3. Okay. Wako kwenye mahusiano. Mahusiano yaliyoenda yakadumu vizuri mpaka kutambulishana nyumbani. Yaani kwa upande wa kaka wanamjua na upande wa dada pia wanamjua kaka. Na sio tu familia, mpaka marafiki wakahusishwa. Unajua kuna yale mahusiano ambayo yani mimi akikukosa fulani anampigia rafiki yako. Okay. Hivyo walifikia kwenye hatua hizo. Sasa miaka 3 mfululizo bila migogoro. Yaani hawakuwa na migogoro yote. Sasa wamefikia wakati ambapo wanataka kufikiria kuanza habari ya kuoana. Kwa sababu tayari upande wa huko anawajua huyu na upande wa huyu anamjua huyu. Cha kushangaza ambacho nataka leo ni kushangaza na wewe Isaac. Utatuambia kwa nini? Sababu najua utakuwa na majibu. Yule kaka alikwenda kumuoa rafiki wa yule ambaye ni kwa mchumba wake. Kumbuka huyu rafiki walikuwa wanashare moment na huyu mchumba wa kiume. Huyu rafiki alikuwa rafiki wa msichana. Wanaenda wote nyumbani kwa mkaka, wanapika, wanapakua, wanafua, wanafanya vitu vya pale na pale. Lakini pia istosha alikuwa anatoka mpaka out na huyu dada. Lakini huyu dada huyu dada ananihadisia kwamba kwa miaka yote huyu dada hakuwahi kumuonyesha yeye boyfriend wake. Yaani kwa mfano mimi na rafiki, lakini hakuwahi kunionyesha boyfriend wake. Ila mimi nilikuwa ndio mtu wa kumpeleka kwa boyfriend wangu, kumuonyesha kukaribu na vitu kama hivyo. Na alikuwa ni mtu mpole sana kiasi kwamba anakuambia nilikuwa ninamwamini kuliko hata dada yangu. Okay. Yaani urafiki ulikuwa umefika kwenye stage ya undugu, sijui niseme hivyo. Lakini kilichokuja kutokea kilimfanya ule dada alipoteza sauti ndani ya wiki 2 aongei. Na nilipokuja kuwa anaanza kuongea naye kunipa hii story, kuna wakati alishindwa kuongea, akanimalizia dada yake hii story. Kwa kweli wewe mtazamaji utatuambia kitu kupitia hapo kwenye comment. Usisahau sana. Isaac, karibu sana kudadavua hii mada. Wewe binafsi unadhani chanzo kilikuwa ni nini kwa uelewa wako? Asante sana kwa story hiyo ambayo naweza nikairejea tu kwa ufupi kwamba ni kaka amedate na rafiki wa mpenzi wake. Na sio tu kudate, amemuoa. Ameenda kumuoa kabisa. Na ilikuwa very short time. That is very bad. That is very bad. Lakini naweza nikahisi inawezekana tatizo kubwa katika haya mahusiano ya kwanza kulikuwa hakuna msingi imara, kwa sababu mmewekaje msingi kwenye mahusiano yenu? Ule msingi ndio unaweza ukafanya mahusiano yakadumu au yasidumu. Naelewa kwa sababu kuna watu wanaweza wakawa wana date
for leisure, they date for fun. Unaelewa? Yaani unakuta uko kwenye mahusiano, wewe unamchukulia mwenzako serious, yeye anakuchukulia for fun. Ina maana inawezekana hawa watu hawakufika mahali kukaa pamoja kuweka mipango kwamba what is our future? Okay. Future yetu ni nini? Kwa sababu unapo date na mtu for fun, akija akimpata mtu ambaye ndio future yake, it's very easy kukuacha na kwenda kwa yule mtu ambaye ndio future yake. Okay. Sasa na hiyo ni tatizo kubwa ambalo linawakuta sana wadada wengi, especially kwenye kizazi hichi, kwa sababu to be honest, wanaume, hata nisijitoe, wanaume we are not honest. Hatusemi ukweli kwa wanawake. Kwa hiyo unakuta mwanaume ana date na mwanamke lakini hana plani naye. Okay. Leo hana plani naye. Yaani huko una date, huko unatafuta mke. Unaelewa? Yaani mwanamke unakuta anakuona wewe ndo mume, lakini wewe umuone ni mke. Sasa hilo ndo tatizo kubwa ambalo kwa hiyo inawezekana hili jambo nalo lisema hapo ndio hicho kilichotokea. Inawezekana kabisa, kwa sababu kwamba yule alikuwa na date lakini amuoni mke pale. Mimi naamini kama una date na mwanamke ambao ana vigezo vyote vya kuwa mke wako, kwa sababu huwezi kudate na dunia nzima wanawake wote. Alright. Ukimpata yule sahihi, haijalishi ana muonekano gani, kwa sababu kuna factor nyingine, inawezekana pia yule rafiki alikuwa ni mzuri kuliko huyu aliyekuwa naye. Pia inawezekana. Lakini hata mimi nilifikiria sometimes hivyo. Lakini kitu ambacho kinaweza kika make sense ni kwamba huyu kijana hakuwa serious na huyu dada. Kwa sababu angekuwa serious asingeyumbishwa na wanawake wengine hata kwa uzuri wao. Okay. Imagine anakuja kuoa mwanamke ambaye ni rafiki wa karibu kabisa sana na mpenzi wake. So narudi pale kwamba huyu kijana alikuwa na date na mwanamke for fun. Okay. Dada yeye alikuwa serious. Sasa nikasema hivi, kwenye psychology tu ya mwanaume ana sehemu mbili tu, anapenda na anatamani. Sasa hata wewe mwanaume akufuate na kutamani, huwezi kukubali. Okay, kweli sisi unakuta mtu anamtamani tu mwanamke kwa ajili ya muonekano wake, she's beautiful, ana shape nzuri, kwa hiyo anamfuata, bana mimi nakupenda, lakini moyoni mwake anajua simpendi. Kwa hiyo anafahamu kabisa huyu mimi nimempenda tu, alimtamani tu muonekano wake, alimtamani shape lake na nini. So kwa sababu wanawake wanapenda kudanganya, wanaume nao wanabidi wadanganye ili wafanikiwe. Sasa bahati mbaya unaweza kukuta umemdanganya mtu ambaye naye amefall in love. Sasa labda akisha fall in love, hamna namna ya kuweza kumuondoa tena, ndio inafika mahali unafanya maamuzi magumu. Kaja mwanamke wa future yako, huku na mwanamke yule mtamani uko naye. Unakuta kijana anaamua kufanya decision ngumu sana. Maisha ya ndoa ni ya kwangu. Sina sababu ya kuoa kwa ajili ya kumfurahisha huyu mpenzi wangu. Na huyu ndio mke sasa. Nimeshamuona future wife huyu hapa. Sasa mimi ninachofanya hapa najilipua, tupote. Ngoja nijaribu kuzungumza na huyu. Sasa Isaac Samani, unadhani kwamba huo ulikuwa maamuzi wa busara? Inawezekana hayakuwa busara. Kwetu sisi tukiangalia tunaona hayakuwa busara kwa sababu ya connection kati ya mke aliyemoa na huyu mpenzi wake. Sasa hiyo inaweza kawa ni tatizo, kwa sababu sidhani kama urafiki utaendelea. Hawezi. Na hiyo ndoa je itakuwa na amani? Hawezi kuendelea. Na pia ingependeza zaidi. Okay, sio dhambi kuoa mwanamke unayemtaka, sio dhambi, ila angetumia busara. Basi mimi nafikiri angemwita yule mwanamke wake, angekaa naye chini na mueleze, japo najua ningekuwa ni ngumu kwa yule mwanamke ku understand kwamba bana mimi na wewe bana tufike mbali tu, step down. And then kuna busara tu. Unajua sisi ndio maana Biblia inasema tuishi na wake zetu kwa akili sana, kwa sababu wanawake nao wana akili nyingi kuliko. So jamani angefanya tu jambo tu la busara, kumweka chini mwanamke wake na waachane kwa amani, alafu baadaye huko angechukua muda kidogo, take time kwanza. Akija huyu mwanamke wake huyu ameheal, sababu it's not easy. Baadaye akiheal, akimove on, basi ndo afanye decision nyingine za huyu mwanamke huyu. Okay. Sasa madhara yako mengi. Huyu mwanamke anaweza akajidhuru, anaweza au akawadhuru nyinyi, mkaenda mnashangaa mnaoana hata watoto wampati, kumbe kuna machozi ya mwanamke fulani. Yes. So hilo ni jambo ambalo tutakuja kuliongelea siku moja. Sasa nikumalizie tu sasa story, tulishia katikati, okay. Tuendelee kwanza. Sasa unajua baada ya kuwa umefika kwenye hatua hiyo, si
Single Diaries, hii ni ya kwako kabisa. Wengine wameamua tu kuwa single, wengine wamefiwa na wengine wameachana kabisa. Ndiyo, Single Diaries, upweke na furaha kwa wakati mmoja. Hii inashangaza sana. Utakutana na visa mbalimbali kuhusiana na maisha yao. Single Diaries, uhuru ni mwingi sana, wanaishi wanavyotaka. Ndiyo, Single Diaries. Usikose kipindi hiki kitakachokufunulia mengi sana kuhusiana na maisha ya watu walio single. Ndiyo, Single Diaries itakujia hapa Uhakika Media kila Jumatano saa 3 usiku. Karibu.